Bwana Yesu asifiwe. Karibu Bible study ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Tunaendelea na kitabu cha Waefeso 3 katika mfululizo wetu wa kujisomea neno la Mungu, kufuata ratiba ile ambayo tunaifuatilia kwa wale ambao wanapenda kujijengea tabia ya kusoma Biblia kila siku. Kumbuka, Biblia ndio kielelezo chetu cha nini Mungu anapenda tuenende, cha kielelezo cha kuwasiliana na Mungu, kielelezo cha kumelewa vizuri Mungu, kumjua Mungu, kuwa na mawasiliano na Mungu. Kama nilivyosema kwenye ujumbe wetu uliopita, hutaki ukawa katika kundi la wale ambayo siku ya mwisho Mungu anasema hakujui. Katika Mathayo 27 mstari wa 23, ambapo anasema sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wale watu ambao watamwambia tulitoa mapepo kwa jina lako, haleluya. Mstari wa 22 unaosema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa mapepo? Samani, kwa jina lako kutoa pepo na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23, ndipo Yesu akasema, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ina maana mtu ambaye Mungu hakutambui kama unamjua, kila unachofanya kwake kiukweli hakihesabiwi, hakitakusaidia. Unakuwaje na uhusiano na Mungu? Unakuwa umeokoka, unamkabidhi maisha yako, unatubu, unabatizwa kwa maji mengi kama alivyosema kwenye Matendo ya Mitume 2:38, na unatayarisha mazingira rohoni mwako huku kijifunza umuhimu na jinsi ya kuenenda na Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu akukaribie. Jinsi unavyoishi maisha ya kumpendeza Mungu, ya kutunza utakatifu, Roho Mtakatifu anakukaribia. Anakukaribia, hatimaye anakujaa. Anakujaa, unakuwa unaweza kuongozwa naye, unaweza ukaomba kwa lugha ya mbinguni. Huko ndio kutembea na Mungu. Kwa hiyo sisi tunachofanya, tunamsaidia mtu, tunampa mtu mbinu, namna na jinsi na kumsupport yule ambaye angependa kukuza tabia ya kujisomea neno la Mungu. Sio tu yeye mwenyewe, bali tunaua tunawafundisha watu wa Mungu, fundisha watu waliokuzunguka. Kwa sababu utahesabiwa kwa kila unachokifahamu na kumhukumshirikisha mtu mwingine, kila mtu atahukumiwa kwa wakati wake, kwa nafasi yake. Anza na watu nyumbani kwako. Hata kama wengine ni wabishi, hawakuelewi, wafundishe kwa upendo huku kiwaombea, fahamu zao zifunguliwe, macho yao ya kiroho yafunguliwe, masikio yao yafunguliwe. Kwa hiyo karibu. Kipengele hiki tunasoma kitabu cha Waefeso 3, na Mungu akinijalia nitasoma na 4 pia, huku nikifafanua. Kwa hiyo ukiwa na maswali, karibu kwenye kundi letu, utatupa hapo maswali, tutajadiliana na tutakusaidia kwa mambo mengine. Ukihitaji kushauriwa kiroho, unaweza kutumia link hiyo. Wewe sema tu jina lako, alafu unahitaji huduma, tulia. Usiseme shida yako hapo, yawezekana umeingia kwenye group. Utaki watu wengi wakajua shida zako. Na tutakufuata inbox. Karibu. Na Mungu awabariki. Wengi mnakuja kwa mashauri, wengi mnaleta shuhuda kwamba mnazidi kukua katika kusoma neno. Wengine mkoa hamwezi kusoma neno kabisa, wengine mkoa mnasoma kidogo, wengine mkoa hamna mpangilio. Kwa hiyo Bwana Yesu apewe sifa na endelee kuhimidiwa. Tuendelee. Waefeso 3 inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri hiyo
hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, na washiriki pamoja nasi kwa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya injili. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Sumeona paka hapo, Paulo anazidi kuelezea, anazungumza na Waefeso, akiwaelewesha kwamba injili hii ya Yesu Kristo ya wokovu sio kwa ajili tu ya Wayahudi wa Israeli, samahani, bali ni kwa ajili ya watu ambao sio wa Israeli, ambao wanaitwa ni mataifa. Na yeye Paulo anazidi kuwaelezea jinsi ambavyo yeye ni kiungo kati ya Waisraeli wanaomwamini Kristo na mataifa. Kwa sababu kumbuka, Paulo huyu ndio yule aliyoitwa Sauli, aliyekuaga akisimamia shughuli ya kuwatesa na kuwaua Wakristo. Ndipo alipokuwa njiani Damascus akakutana na Yesu, akapata maono, akapata wanaita encounter. Akapata ukipofu wa siku kadhaa akisubiri mtu wa Mungu aje aombe naye, ndipo akaongoka Paulo huyu. Kwa hiyo hapa anaongea na Waefeso. Tuendelee mstari wa 7. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usio pimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na fahame na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kumbuka hapa amesema vitu muhimu kadhaa. Kwanza, Paulo mstari wa 8 amejinyenyekeza. Amesema yeye ni mdogo kuliko aliye mdogo katika watakatifu wote. Amejinyenyekeza. Mtu wa Mungu, hutapoteza hata siku moja ukiwa mnyenyekevu. Hata kama una haki, hata kama katika situation hiyo huna makosa, hata kama utaonekana mjinga, wewe jinyenyekeze. Hasa kasa katika kumpendeza Mungu na katika kufanya kazi ya Mungu, nyenyekea. Utapoteza. Inasababisha Mungu atasimama upande wako zaidi. Mungu atatumia njia zake kukusaidia na kupigania zaidi ukiwa mnyenyekevu. Anaendelea kusema hapa mtumishi Paulo, anaeleza jinsi ambavyo kuna siri amefichuliwa kutoka kwa Mungu huyu aliyeviumba vitu vyote. Na amesema ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na fahame na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kuna neno linasema mawazo yake Mungu ni makubwa, ni juu ya mawazo yetu. Siri zake huwa, ujue siri za Mungu huwa ni nyingi sana. Na sisi wanadamu mpaka hata leo hii tunafichuliwa tu baadhi. Baadhi, sio zote. Ya kutusaidia tu kusonga mbele kwenye hii safari, kutusaidia tu nia ya Mungu, kumbuka nia ya Mungu kubwa. Na hata sisi wa Jesus Reigns tunachomlilia Mungu na kupambania kila siku, tuweze kuepuka jehanamu na tukastahili kuingia mbinguni, na kusaidia watu wa Mungu waweze kufanikiwa hilo. Kimoja wapo ni kusoma neno la Mungu. Utunze utakatifu kwa neno unalojua.
Utakwepa hila za yumovu shetani. Utakwepa hulka zetu binafsi. Tumeumbwa na hulka zetu za kibinadamu. Za kuelekea kutenda tu maovu. Ukijua neno la Mungu. Ah, neno la Mungu nilisoma juzi. Linakataza. Kwa hiyo, siri za Mungu ambazo ni nyingi. Zijulikane na fame na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Mtu wa Mungu, elewa siku zote, saa zote, dakika zote. Kuna fame na mamlaka zimekuzunguka. Kitu ambacho unajitahidi wewe, usikubali zikakuathiri ukamkosea Mungu. Mamlaka na fame zipo. Sasa, utazitiisha, utazikwepa zisikuvuruge kwa maombi, kwa kujaa neno na kuweka ufahamu wako kwa Roho Mtakatifu wa kuongozi. Hata kama we ni mtu ambaye bado unajifunza, unasubiria, unamuomba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu pia ni alama. Unataka ujazwe na Roho Mtakatifu kiasi kwamba siku Yesu anakuja au Yesu akikuita leo hii umefariki. Umejaa neno, umejaa uwepo wa Mungu umekuzunguka. Wanasema huyu ni wa kwetu. Huyu anastahili kuingia mbinguni. Ndio maana mambo ya kusoma neno usikubali kuwa mvivu. Siku za mwisho hizi wengi wana hiyo changamoto. Na Roho wa Mungu alishatusemesha, jitahidini kwa kadri yani technology niliyowapatia sisi ambao tunajua lugha mbili, angalau mbili tatu kidogo, jitujitahidi kufundisha watu wa Mungu neno lake. Tusije tukahukumiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo kumbuka kuna fame na mamlaka yamekuzunguka. Kwa hiyo usikubali kuenenda tu ovyo ovyo kama watu ambao hawana Mungu. Tuendelee msara 11. Kwa kadiri ya kusudi la milele alilo likusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu na kwa ajili yangu zilizo tukufu kwenu. Tumishi Paulo alikuwa anaongea hapo. Anasema mstari wa 14, kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Hapa anawapa moyo kwamba anampigia Mungu magoti, na maana anaomba kwamba Mungu awajalie wakawe imara katika kazi za Roho Mtakatifu. Kristo akakae mioyoni mwao. Haleluya, samani, nimeruka mstari hapa. Wafanywe imara kwa nguvu na kwa kazi za Roho Mtakatifu kwa mtu wa ndani. Ndicho tunachokifanya hata sisi tunapojifunza neno la Mungu na kulitafakari na kumtumikia Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mtu wa Mungu, ninaomba kama una kitu cha kuweka alama ya mistari, weka alama mstari huu. Mstari wa 17 na 18 ni muhimu sana. Kwa wale ambao huu mstari utakuja kusaidia wakati unapitia mahali pagumu. Huu mstari utaweza kuutumia kwa ajili ya maombi. Yaani unapitia kipindi kigumu, unaona kama vile Mungu, mbona naomba kama unisikii? Mbona napitia ya mateso, sioni nafuu? Nimeomba muda mrefu. Hapa unamwambia Mungu, haijalishi napitia nini, ila sita kufuru kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, wala kwa muone, kwa kuelewa kwangu. Kwa sababu Mungu, niko hai, nina pumzi, bado naweza nikafanya shughuli zangu, nina uwezo hata wa kuomba. Ninafahamu hata kufahamu kwamba hata kama napitia mateso. Anasema, unamwambia Mungu, ninaelewa upana, urefu, kimo na kina hakipimiki cha upendo wako kwangu. Najua upendo wako kwangu ni mwingi,
najua unanisaidia, japo sioni kwenye ulimwengu wa nyama, lakini najua bado unanipigania. Ipo siku nitapata jibu, ipo siku nitapata nafuu kwa haya ninayopitia. Huu ni mstari muhimu sana wa kupigia mstari, ukaukariri, ukautumia kwenye maombi, na wewe unarudi unausoma, unakutia moyo, unakutia nguvu ya kusonga mbele. Tuendelee mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Hapo tumemalizia Waefeso sura ya 3. Hebu tuingie Waefeso sura ya 4. Halafu tutamalizia sura ya 4 itakapoishia mpaka tutakapoendelea na rekodi inayofuata. Recording inayofuata, video inayofuata. Asante kwa kuwa nasi mpaka dakika hii, na tuendelee kusoma pamoja. Waefeso 4 inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Mtu wa Mungu, tumeitwa, watu tunaowafundisha, ninarudia tena kusema, tuelewe kwamba siku hizi watu wame, bila wao kujua, bila wao kudhamiria, wengi wao sio kwa makusudi, wameingiwa na pepo. Wameingiwa na uharibifu wa aina mbalimbali wa shetani. Kwa hiyo unaona, ukimfundisha mtu neno hatili maanani, mwingine anaokoka. Ndio maana nasemaga shetani huwa hashtuki mtu akiokoka hata siku moja. Yaani haimstui hata kidogo. Shetani anastuka na kumheshimu mtu aliyeokoka, alafu anapambana. Anapambana, anasoma neno, anaomba mara nyingi kwa siku. Anabadilisha mambo yale ya dhambi aliyokuwa anayafanya, anayaacha. Yuko radhi kwa gharama yoyote ile, hata kama kipato kitapungua, atapungukiwa mambo fulani, manufaa fulani alikuwa anayapata ayakosi, apungue, kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Huyo ndio shetani ana mtu wa hivyo anamheshimu sana, anamuogopa sana. Kwa hiyo hapa tunaambiwa, tunapoenenda pamoja, tuchukuliane kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu kwa upendo. Chunga sana watu waliokuzunguka, hasa wale wanaokukwaza. Sisi kwenye huduma tunakutana na watu wengi tu, wengine kwenye magrupu, wengine katika kushauriana na kwa njia mbalimbali. Tunajitahidi tusimkosee Mungu, kwa sababu ukiwa unamfuata Yesu 100%, asilimia 100%, utatafutwa. Kwa shetani anatafuta umkosee Mungu. Shetani anatafuta uingie kwenye wale watu wenye dhambi. Ili ukifa hujatubu, ukifa huko kwenye hali hile, umekwazika, umekasirika, mbinguni kwa kweli kuiona itakuwa ni changamoto. Mimi nisikufiche, ni ukweli kabisa, ndivyo ninavyoelewa. Mstari wa 3 unasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Mwili mmoja na roho moja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Umoja hapa nazungumzia Bwana mmoja, mstari wa 5, imani moja, ubatizo mmoja. Ndio maana tunasema ubatizo ni kwa jina la Yesu. Kwa maji mengi, kwa jina la Yesu. Sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Shetani asitutriki hapo kidogo tu tukakosea. Watu wanabatizwa katika Biblia, Matendo ya Mitume 2:38, na kuna maandiko mengi tunataka kuhakikishia. Tafuta mchungaji anayebatizwa kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mchungaji, una kanisa, tunakusihi, tunakuomba. Watu wanatafuta kubatizwa kwa njia sahihi. Sio tu kupitia channel yetu, bali kuna channel nyingine inaitwa Promover TV. Sisi tunayoifahamu hiyo, inafundisha vizuri sana kuhusu utakatifu na jinsi ya watu kumtumikia Mungu na kumpendeza Mungu ili waingie mbinguni. Hasa hao watu wanakuja, wengine wanatafuta wachungaji wanaobatiza kwa jina la Yesu. Sasa mtumishi wa Mungu, usije ukahukumiwa hata wewe. Ukihitaji mafundisho yanayostahili, tutakutumia uyasikilize mwenyewe kwa masikio yako, na uombe Roho Mungu akuongoze. Kama unabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tafadhali badilisha.
Jitafuta mafundisho, uelewe, ubadilishe. Unatakiwa ubatize watu kwa jina la Yesu. Ninasema kwa unyenyekevu, mimi ni mwanamke, najua wengine ni watumishi wa Mungu, sistahili kumrekebisha mtu yoyote, lakini ni mwalimu. Na nitahukumiwa kwa kile ambacho nimefundisha au sijafundisha kwa usahihi. Kwa hiyo, ubatizo ni kwa jina la Yesu, kwa maji mengi. Na yale maji yanatakiwa yafanyweje? Maji ya aina gani? Kuna mafundisho yapo. Kwa hiyo tafadhali, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, tunakuomba uje ujitambulishe kwetu, tukutumie watu. Wanakuja wengi sana mikoa mbalimbali Tanzania. Mikoa mbalimbali. Ehe. Kwa hiyo karibu, wengine wako radhi wasafiri wapate huo ubatizo, kwa sababu usipotimiza haya matatu bado hujaokoka sawa sawa, mtu wa Mungu. Kuingia mbinguni itakuwa utete. Matatu: kutubu, kubatizwa kwa maji mengi na kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa shetani anakamataga watu, wanapata uvivu hapo katikati. Kimoja wapo watapuuzia. Ndio maana anasemaga shetani ashtuki mtu akiokoka. Anashtuka mtu ambaye anafuatilia maandiko. Tuendelee. Mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Mstari wa 9. Basi neno hilo alipaa maana yake nini, kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zo zilizo chini ya nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, na kundi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hapa anazungumzia vipawa mbalimbali ambavyo roho wa Mungu, roho wa Bwana Yesu anawapatia watu mbalimbali kwa kazi mbalimbali. Na mtu yote aliyeokoka ana huduma kwa wale waliomzunguka, kuwashirikisha ushuhuda wake, kuwafundisha neno la Mungu, kuwashuhudia injili ya Yesu Kristo, kutunza utakatifu. Maanake matendo yetu pia yanahubiri, tabia yetu inahubiri, ili damu yao isije kawa juu yako. Wewe ukiwafundisha wanakubishia, waambie samahani, inabidi nikuelezee hii kwa sababu damu yako, kwa sababu ninakufahamu, damu yako isije kawa juu yangu kwamba sikukuambia ukweli. Kwa sababu kila mtu atafanyiwa review, video itachezwa siku ya mwisho ya maisha yake, akiwa anahukumiwa mambo aliyoambiwa afu akakataa kati. Tuendelee mstari wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Hapa nazungumzia mambo yanayotokea hata siku za leo hizi. Unasikia kuna manabii wa uongo, wanakuomba pesa, wanauza vitambaa, wanauza mafuta, sabuni, vitu kama hivyo. Hizi ni siku za mwisho. Sasa, wewe utajuaje? Hauko mahali sahihi. Soma neno la Mungu ulifahamu. Na kitu kingine ni kuambie, shuhuda nyingi kutoka nchi mbalimbali zinasema kwamba ukiendelea kukaa chini ya mchungaji ambaye hajakaa vizuri, hajasimama vizuri, yani kwamba anatenda dhambi za waziwazi, anauza hivi vitambaa, haubiri kuhusu jehanamu, haubiri kuhusu takatifu, anaruhusu watu waenende tu ovyo ovyo kanisani kwao, utashea hukumu yake. Atakuwa pale ambapo yuko kule kwenye moto wa milele. Ukifika tu pale, unapelekwa kule aliko, kwa sababu ulikuwaga mshiriki wake. Ndizo shuhuda zinazosema. Sasa, kuna watu ambao hawamini shuhuda. Ndiyo maana roho wa Mungu alikuwa ananisemesha, anasema, nilikuwa namuuliza, sasa mbona hizi shuhuda unaleta ziko nyingi, lakini watu wengine zinawatatiza, ni kama zinaleta confusion, na wengine wanasema zinapingana na neno la Mungu. Roho wa Mungu alinisemesha mimi wazi kabisa, akasema, ninaleta shuhuda hizi kwa sababu sitaki watu waangamie.
Ninaona watu ni wavivu, wamekamatwa, hawataki kufungua neno la Mungu. Wengine wanafungua neno la Mungu hawalielewi. Wengine wanalielewa lisivyo. Ninatumia njia mbalimbali watu waokolewe. Sikutengeneza jehanamu kwa ajili ya wanadamu, bali Mungu anasema alitengeneza jehanamu kwa ajili ya mapepo na shetani yule ibilisi. Ndicho maana kuna shuhuda. Nenda Promover TV, zimejaa huko. Zipo nyingi tu. Usikilize kwa masikio yako, ufunguliwe. Tuendelee. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukaunganishwa, ukaungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Anazungumzia jinsi ambavyo mwili wa Kristo, kila mtu ni muhimu katika huduma. Kila mtu, nazungumzia tu kanisa, tu lile jengo. Yani mimi hapa kwa mfano ninafundisha, mwingine ana karama ya uponyaji, mwingine ana karama ya mambo mbalimbali. Mwingine ana karama ya kuhudumia watu, kuhudumia yatima. Kuna mwingine ana karama ya ile sehemu ya ibada kuiweka vizuri. Mwingine ana karama ya kumsifu Bwana, nyimbo za kuabudu zilizovuviwa na Roho Mtakatifu. Na hizo nyimbo, kumbuka, kama ukiwa Roho wa Mungu anakuongoza vizuri, kuna ambazo unatakiwa usikilize na zingine unapaswa tu kuziacha, kwa sababu sio wote wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Utajuaje tofauti? Kwa hiyo chunga masikio yako, chunga unavyoenenda. Kuingia mbinguni sio rahisi kama watu wanavyoelezea. Inataka bidii, inataka umakini. Nisiposema hivyo nitakuwa nakukosea. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni wale tu wenye nguvu ndio wataweza kuona. Tuna kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12. Tunaambiwa tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo ukiokoka ni mwanzo, unaanza safari ya kuepuka kuingia jehanamu, unaanza kuelekea mbinguni. Ila usizubae, usiwe mvivu, usizembee. Soma neno la Mungu, lijue vizuri. Tena soma kwa bidii mno. Basi, mstari wa 17, basi nasema neno hili, tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Tunaonywa hapa. Mataifa wanaenenda vipi? Tabia ya mtu ni mawazo, maneno, matendo. Mawazo yetu yanaathirika na taarifa na maarifa, information, tunazojipatia, tunazozichukua. Ndio maana ni hatari sana kwa Mkristo na mtu yule aliyeokoka kutokulijua neno la Mungu, kutokujua utakatifu unatunzwa vipi. Sasa utakatifu wa zamani kwa mfano ni tofauti na utakatifu wa siku hizi, kwa sababu siku hizi tunapambana na teknolojia, tunapambana na fashion mbalimbali, tunapambana na vitu vingi vinavyotujia. Utawezaje kukwepa? Ndio maana fuatilia wanaofundisha mambo ya utakatifu. Kamwe usiwe mtu wa kusema hawa wamezidi. Dini yetu sisi tumezoea tunafanya hivi. Kanisa yetu tumezoea. Kanisa lako kiongozi wake ni wanadamu. Ni mwanadamu. Inategemea ni jinsi gani Roho Mtakatifu anamuongoza. Ila chunga sana pale ambapo kuna uhuru sana wa kujitawala, kujifanyia vitu vyovyote, wanavaa vyovyote, wanaenenda vyovyote. Chunga sana. Roho Mungu ni mtakatifu. Na anamuongoza yule ambaye yuko tayari kuongozwa. Kwa hiyo tafuta maarifa.
wanasema wameshafarakanishwa na uzima wa Mungu. Maana yake nini? Njia yao sio ya mbinguni, njia yao sio salama. Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Ujinga kinyume chake ni nini? Ni kuwa na maarifa. Maarifa gani tunayotaka? Maarifa ya Mungu. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ugumu siku hizi za mwisho watu wengi. Ndio maana utashangaa channel au mafundisho yanao fundisha watu utakatifu. Watu wanasema message kwanza ndefu mno. Zinaboa. Zinachosha. Watu wanataka kuwa entertained. Wanataka vitu vya kusisimua. Vya kuwafurahisha. Habari wanataka za hivyo. Badala kujipatia maarifa wakaweza kukua neno la Mungu. Usishangae watu mioyo yao imekuwa migumu. Ndio maana wengine anathubutu kabisa, mtu anatoa shuhuda. Ameonyeshwa jehanamu na mbinguni. Anatoa shuhuda. Mimi nilikuwaga hivi, leo niko hivi. Nilikuwaga mchawi, nilikuwa jambazi, leo niko hivi. Mioyo yao bado inakuwa ni migumu. Yana asema hiyo hainihusu mimi. Ni hatari sana hii siku za mwisho. Hata mimi mwenyewe kila siku namuomba Mungu nisaidie niwe mtu wa kufundishika. Niwe mtu wa kuzidi kubadilika. Mstari wa 20 unasemaje? Bali ninyi sivyo mlivyojifunza. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Umeona tulivyojifunza Kristo anatuambia tuvue mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Mtu wa zamani ni upi? Dhambi, mawazo. Tuchunge mawazo yetu yasinajisiwe. Tuchunge mawazo yetu yasiwe mawazo ya dhambi. Wivu, unawazia mabaya, unashuku watu vibaya, hata kama mtu anafanya makosa. Labda siku hiyo tu yeye anapitia kipindi kigumu, muombe abadilike. Hata yule anayekukwaza, muombe. Sio kupenda kwake. Watu wanatumiwa na shetani vibaya sana. Nimeshaona mimi hata kwenye huduma ninaona kila siku kwanza. Kila siku ninaona mtu anatumika vibaya. Yaani hata kazi mnaoifanya kwa Mungu, yeye anaipinga na kuizuia, anaiharibu. Yaani anavuruga watu watu wanataka kujifunza neno la Mungu, yeye analeta vurugu, hajui. Kwa hiyo namwaombea sana Mungu awafungue, wabadilike, wasije wakapata hukumu kwa sababu wanaweza kujikuta wanapingana na kazi ya Mungu. Tabia kazini, kwenye biashara, kuna biashara miradi fulani mimi ni sitaweza kuifanya kwa sababu ya nature hizo biashara. Na hata nikiwa nafanya miradi fulani nauliza Mungu, hapa nifanyeje? Hapa iendeje? Hapa iendeje? Kazini hivyo hivyo. Ninapo deal na watu ni hivyo hivyo. Kwa kila kitu chetu tunavua ule utu wa zamani. Ninakwepa sana kuhukumu mtu. Nakwepa sana kuhukumu mtu. Kuna watu mbalimbali wana haki ya wanakuletea mawazo yao, wanakukosoa, sisi wahukumu. Hawajui Bwana Yesu anasema vipi na mimi katika kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo si wahukumu. Kwa nini? Hawajui. Sio kupenda kwao, hawajui. Huwa nawaombea Mungu, msaidie huyu ili na yeye. Kuliko kukosoa, ni afadhali asimamie kazi uliyomuitia. Kwa sababu mtu wa Mungu, wewe hapo unaosikiliza hii message, kuna kazi Mungu amekuitia. Kwa jinsi alivyokuokoa, hakukuokoa tu uingie mbinguni wewe binafsi. Kuna kazi amekuitia. Tafuta ni kazi gani. Labda unatakiwa kuombea watumishi. Labda unatakiwa kuombea wenye changamoto kwenye ndoa. Labda unatakiwa kuombea watu watoto wao, siku hizo watoto wanapotezwa mno. Labda unatakiwa kuombea watu waliofungwa. Unatakiwa kuombea wanawake. Wanawake wanasema, shuhuda nyingi zinasema wanawake mbinguni ni wachache. Unajua kwa nini? Watu huwa anawaambia watu shetani ana kisasi na wanawake. Ule uadui watoka kule bustani ya Eden, ana kisasi na wanawake mpaka leo. Anahakikisha achafue wanawake. Mwanamke ukiwa umechafuliwa, utunzi utakatifu uko wazi. Na maana kiukweli unakuwa uko wazi. Yaani unavovaa
na utakatifu wa ndani na nje unasababisha, ukiwa hautunzi, hautilii maanani, unabishana na neno la Mungu, unabishana Roho Mtakatifu anavyosema, ina maana unajiweka wazi, ni rahisi pepo kukuingia. Utajikuta unaota ndoto mbaya, unaota ndoto unakimbizwa, unalala na watu, tendo la ndoa, unajikuta unaota tu. Yani maisha yako yanaonesha Mungu bado anatakiwa kufungua, kusaidia. Sasa niambie, ukizaa, kwa sababu mtoto anabeba roho, mazingira ya kiroho na ya kimwili. Kuna watu wanakuambia kabisa, mtoto wangu, wakati niko mjamzito, wimbo huu wa kuabudu nilikuwa nausikiliza sana. Unakuta ule mtoto akizaliwa, ule mwimbo, ukimpigia ule mwimbo, alikuwa kama analia, ananyamaza, analala. Inakuwaje kina mama ambao wajawazito, anasema mimi huyu mtoto napenda hawa, labda wa kike au wa kiume, anakuwa anazaliwa sio vile mama alivyokuwa anasema. Watoto wanazaliwaga na roho za kukataliwa. Analia. Anakuwa anafanya vitu vya kukataliwa tu. Ninakujulisha ambavyo tia maanani hivi vitu vya kiroho, usiwe mgumu moyo wako. Usiwe mbishi. Fundishika, badilika, kubali kulipia gharama ya kuingia mbinguni. Ukikataa kulipia gharama leo hii ya kuingia mbinguni, na kuhakikishia utalipia gharama ya milele kwenye moto wa jehanamu. Sisemi kukuhukumu, bali na mimi pia ninajikumbusha mimi mwenyewe pia. Kuna vitu vingi bado natakiwa nibadilike, vingi sana, vingi sana. Huwa namwambia Roho wa Mungu kila siku, kila dakika, kuna nini hapa? Kuna nini sana? Hapa nina handle hiki sawa sawa, kwa sababu kazini nina deal na watu sana. Ninasimamia watu kadhaa, watu tofauti, vitengo mbalimbali. Namwambia Mungu, hapa nimefanya sawa. Hapa nimeongea sawa. Huyu mtu na si kurudi nikamwomba mtu msamaha. Kuna mwingine anakufanyia ubishi, unamrekebisha kitu ambacho ni hatari, kitaleta athara kwa kampuni nzima, lakini anakuletea ubishi. Kwa hiyo inawezekana na mimi nikakwazika kidogo, labda nikamjibu kidogo kwa ukali. Huwa narudi naomba msamaha. Tunaenda mbele. Kwa hiyo tuendelee. Mstari wa ngapi ninasoma? Mstari wa 25 sasa ninasema. Hapa Roho wa Mungu alikuwa ananiambia nisisitize kwenye mstari wa 24, tunapoambiwa mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. He, kumbe kuna utakatifu wa uongo. Kumbe kuna haki ya uongo. Utakatifu wa kweli unaendana na maandiko. Wewe fuata maandiko, alafu uliza Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna vitu vingine havijaandikwa kwenye Biblia, lakini Roho wa Mungu anakushuhudia hiki ni wrong, hiki ni makosa. Hiki usifanye kwa jinsi hii. Hii nguo usivae kwa jinsi hiyo hivi. Hii nguo inatakiwa iwe hivi. Uvaaji unatakiwa uwe hivi. Kula chakula chochote ndani, neno la Mungu nalosoma, anakuambia haitoshi. Unavoomba havitoshi. Jinsi unavoomba sio sahihi. Yaani kwamba kuna jinsi unavyoomba. Unaomba ukiwa kitandani kwenye blanketi, au unashuka unapiga magoti. Unaomba umevaaje? Roho Mtakatifu kimruhusu atakufundisha vitu vingi sana. Unaomba umevaaje? Yaani umevaaje? Hiyo ni somo la siku nyingine. Mstari wa 25. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Huu ni mstari wa kupigia mstari, wekea highlighter. Huu ni mstari kwa wale ambao wanasumbuliwa na hasira, au wanaishi na watu ambao wanawakwaza muda mrefu. Mara nyingi kila mtu shetani anamwekea kitu cha kumsumbua katika maisha yake. Kwa hiyo mwingine inawezekana ni mke wako, mume wako, mtoto, mtu wa karibu kazini au huduma. Kumbuka mstari. Ndio maana kila masaa matatu tunavyosema tuweke alarm ili tukumbushe kuomba. Hii tunatubu. Mungu, unisaidie kumsamehe huyu mtu, alichofanya kimenikwaza. Ila naomba Yesu uliyeko ndani yangu umsamehe. Amenikwaza. Umeelewa? Unaachia kwa sababu unaambiwa jua lisichwe, uchungu haujawatoka. Ukilala na hasira, unajiweka wazi kwa shetani na maajenti wake kusumbua usiku.
ndoto zako, maono yako utakayoyaona. Ukiwa umelala usiku, unakuwa wazi kiroho. Na tunatakiwa kama watu wa Mungu, lazima tuamke usiku kuomba. Sasa utaamkaje unaomba na umejaa hasira ndani moyoni mwako? Maombi yako yanakuwa ni hayasikilizwi. Kwa hiyo inabidi urudi kwanza utubu. Rudi kwanza umuombe Mungu akusamehe. Tengeneza na yule mtu, usitubu tu peke yako. Jaribu kutengeneza na yule mtu. Kuna vitu vigumu sana wengine mtaambiwa mfanye. Kwa mfano mume ni mkatili, anakudharau, hakuthamini. Na ikatokea umemfokea. Jinyenyekeze tu, kwa sababu gani? Unajitengenezea njia ya kwenda mbinguni. Ukifariki usiku na amekutukana, amekudhalilisha, unamwambia mume wangu, samahani, naona nilikuudhi pale. Naomba unisamehe kwa pale nilipokuudhi. Wengi wao waliojaa pepo wabovu watazidi kukutukana kwa hilo. Lakini hapo unakuwa wewe uko free. Ili usiku kiomba, maombi yako yanapita moja kwa moja. Umeshatengeneza njia. Nakupa siri ambayo mimi mwenyewe maisha yangu ya zamani huko nilitumia. Hii inisaidia sana. Na mpaka leo inanisaidia. Mpaka leo naitumia na inanisaidia. Jinyenyekeze. Inatengeneza njia. Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Umeona kitu hapa nilichokuwa naongea? Kama hujaokoka, zile mbinu za kugushi za kupata kipato ziepuke. Zitakuingiza wapi? Jehanamu. Kuna wengine wameokoka, wanajua kabisa kipato wanachokipata kuna utata. Wewe tumia njia za halali. Kipato chao kitakuwa kimepungua, lakini angalau utakuwa una haki mbele za Mungu. Kumbuka, unatakiwa uwe tayari muda wote ule. Usije ukaitwa kutoka duniani hapa ukajikuta unaingia jehanamu kwa sababu ya vitu vidogo. Pesa sio vitu vidogo. Kuna wengine wanaona pesa ni kitu kikubwa. Pesa ni kitu muhimu, lakini zisikupeleka jehanamu. Nakumbuka tutakapoaga dunia, pesa zote tutaziacha hapa. Unaona cha kushangaza hapa? Amesema yani apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Hakusema kwa ajili ya kula, hakusema kwa ajili ya kujenga. Kula, kujenga ni muhimu. Kuishi maisha mazuri ni muhimu. Tunataka tusomeshe watoto ni muhimu. Lakini siku zote usikubali kuwa na kipato huna cha kumgawia mhitaji wa kweli. Huna cha kusaidia kazi ya Mungu. Kuna watumishi ambao utashuhudiwa huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Na roho Mungu anakuambia, nataka uchangie hapa kwa kiasi unachoweza, changia. Wapo wengi wanaofanya kazi ya Mungu. Mimi napendaga wale hasa watumishi wa Mungu wale, unaona kabisa anahubiri neno la Mungu kwa ukweli, anajitolea. Wakati mwingine anaenda kijijini, anaenda mazingira magumu, cha maana anazungumza kweli ya Mungu. Msapoti. Na Bwana Yesu atakubariki. Mstari 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Hii ni mstari mwingine wa underline, wa kuweka mstari, kuweka mkazo, Lisitoke neno lolote. Lolote ovu. Kumsema mtu, kuhukumu mtu, uzushi. Na hapa nitaongezea, unaongea pia kwa kutype. Chunga sana unasema nini kwenye magrupu. Usiwe mtu wa kuweka kwenye magrupu vitu vya ambavyo sio vya kujenga watu. Porojo zisizokuwa na maana. Ni vizuri tunaonaga vitu vinachekesha na nini, lakini huwa wengi tunakuaga waangalifu tunafungua video gani. Mambo ya uzushi ambao hauna uhakika nayo, jihadhari sana. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kivipi? Roho Mtakatifu anahuzunishwa akikuonya, unashuhudiwa rohoni, hichi kitu sio kizuri, niache. Hichi kitu nimeambiwa nisikifanye hivi, niache. Ila wewe unapuuzia. Unamhuzunisha, hatimaye anakuacha. Anakuondokea. Na ni hatari sana kuondokewa na Roho Mtakatifu aache kukuongoza. Inasema uchungu wote
na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Si unaona hapa ugomvi? Ugomvi saa nyingine huwezi kukwepa. Kuna watu wakorofi, anakujia tu usoni mwako. Yani Mungu akupe hekima na akupe neema jinsi ya kukwepa. Kwa sababu huyo mtu anatumika tu na shetani bila kujua wengi wao kukuvuruga. Mm-hmm. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyo wasamehe ninyi. Tuwe wepesi kusamehe. Watu wanapitia mambo mengi. Njia ya kwenda mbinguni siku hizi ni ngumu, ni changamoto, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tuwe na watu wa kuelewa. Watu wanapitia mambo mengi, kwa samehe, waache, muombe mtu, endelea na mwendo wako. Endelea mwendo wako wa kwenda mbinguni. Nashukuru sana kwa kuwa nami mpaka dakika hii kusikiliza neno la Mungu. Ninamwombea Bwana Yesu akubariki. Muda uliotumia hapa, bando uliotumia hapa kusikiliza hili neno, umepanda mbegu ya wewe kustahili kumpendeza Mungu, kustahili kuingia mbinguni. Ninaomba neno hili likazae matunda ndani yako, matunda ya kudumu. Ukatumia neno hili kuwafundisha wengine, kuwashuhudia wengine, kubadilika jinsi ya kumpendeza Kristo, kutunza utakatifu. Na naomba ulinzi wote ambao unastahili mtu anayemtumainia Mungu, anayempendeza Mungu, ukawe juu yako na familia yako. Unakaribishwa kwa kundi letu la kujadiliana neno la Mungu. Tafadhali njoo ukiwa na nia ya kuwajenga wengine pia. Shiriki katika majadiliano. Ukiwa online, shiriki, weka komenti zako. Tunakuwa tunapost video moja baada ya nyingine ili wote tuende pamoja. Ukihitaji ratiba yako binafsi ya kusoma neno la Mungu, tutaweza kukutumia pia kwa speed yako. Haushindani na mtu yoyote. Bwana Yesu akubariki na akufunike katika yote, katika jina la Yesu. Amina. Amina. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Barikiwe sana.